Kinachotakiwa hapa, naomba uongozi uhusike katika swala hili, maana halipo kisheria, umeruhusiwa na nani? Pale pale wakataka kuanza kubalaluka, nikawa nimewakamata. Nikaona hapa namba ya mtendaji sina. Nikamwomba shemeji yangu, akasema namba ya mtendaji ni nani. Akaweka kwenye simu yangu, nikampigia. Mtendaji akasema na kinani yako nakamchape. Hawa ambao hatuwahitaji ndio. Akasema sasa hivi ni ushirikiano wenu, ushirikiano wangu mnaupata muda si mrefu. Dakika tano hazikufika, wakawa wameshafika, tumeshawakamata wale watu. Ndio wakati huo hali ya mama ilikuwaje? Yaani mama kisha azima, kwa sababu mama alitoa povu, povu zikakata, katoa macho juu. Haongei, ukimshika mwili kapoa kabisa. Nikasema mama akafa, akasema hapana, sio nalo pressure. Wakaanza kujiongeza, akasema hapo, wakaanza kujiongelesha wao kwamba huyu mama hajafa, tuachie sisi au tupe muda tukakae naye, baada ya masaa kadhaa tutakukabidhi akiwa mzima. Nikasema mimi sitomiachia hapa, sitomipa muda wa kusema mkae na mama yangu akishakufa. Unaona, bahati nzuri na askari kwa amefika. Askari alipofika akaanza kuuliza nani na nani, kina kamchapa mlisiona nani, maliza kutosheleza, wakaanza kupigwa pale. Haya, umetokea wapi? Yaani wakaanza kuongea vitu ambavyo vieleweke. Akasema hapana, twendeni kituoni. Kwa wakawa wamefungwa pingu, tukaenda kituoni. Pofika kituoni, nikatoa maelezo kama yale yakawa yameandikwa. Akaniambia sasa nachukua kama mtoto wa yule mama, naomba waambie ndugu zako wamchukue mama wampeleke hospitali Karema, maana hali ya mama ile sio nzuri kweli. Pikipiki ikawa imeondoka pale, wakanikuta kituoni, tukaongozana. Dawa ile alinyeshwa kwa kulazimishwa, akitunukiwa kwamba anahisiwa kwamba yeye ndio mchawi. Hadi niombe tu azichukulie stahiki juu ya masuala haya. Kwanza kabisa tulikemea wananchi kuita makamchape. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alileta mkutano hapa akishirikiana viongozi wa kata Kapala Msenga, lakini pia Ikora, Karema na Itunya kwa ajili ya kukemea mambo haya. Rai yangu kwenye serikali, niombe hamasa iendelee, na atakayebainika yote kuita makamchape, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Jamii wasisubutu tena kufuatilia masuala ya kufuatilia waganga wa kienyeji, wamwogope Mungu. Tutachunguza kwa kina, tutapita kwenye kila uvungu, kwenye kila kona, kwenye kila paa, kwenye kila dari, kwenye kila pagare, kwenye kila uchochoro, kumtafuta nani ameingia ndani yetu. Huyo tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Vyombo vya dola na vielekeza viendelee kuwafuatilia waliokimbia. Tunawapongeza jeshi la polisi, wameshawakamata watatu. Hao wataeleza mbele ya vyombo vya sheria na wataeleza mbele ya Mungu aliye hai nani aliwatuma. Tusiwaonee wivu akina mama wazee, tusiwaonee wivu vikongwe ambao wamepata upendeleo wa maisha marefu kwa Mzungu. Wewe unajuaje ukipewa maisha marefu na ukawa mzee wa miaka 90? Marufuku kamchape hapa Kapala Msenga, marufuku kamchape kwenye eneo lolote ndani ya